Sana TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu Muislamu, ifuatayo ni taarifa ya juhudi za kuimarisha Uislamu katika kijiji cha Mvuha, kitongoji cha Sangasanga, kijiji ambacho au kitongoji ambacho wanaishi wa ndugu zetu wa kabila la Kimasai. Juhudi za kupeleka Uislamu vijijini zilianza siku tulipopata habari kuwa katika kijiji cha Bwakira juu mkoa wa Morogoro kulikufa Muislamu akazikwa na Wakristo na kuwekewa msalaba kwa heshima zote. Hilo lilitokea kutokana na kukosekana kwa Muislamu kijijini hapo mwenye kujua Muislamu akifa anafanywa nini. Tulipopata habari hizo tulifunga safari kwenda kukitembelea kijiji hicho Chabwa Kirajuu na kuwapa mwalimu wa kuwafundisha dini. Lakini tulipokuwa njiani kuelekea huko, habari zetu ziliwafikia Wamasai wachache waliosilimu katika kijiji cha Mvuha. Hayo yalitokea mwaka 2004. Wamasai hao walituomba tusiwanyime huduma nzuri ya kuijenga imani yao changa katika dini ya Uislamu. Mengi tuliyafanya kwa Wamasai hawa. Tulipiga kambi katika pori lao. Hakuna nyumba ya sisi kufikia. Tulilala kwenye mahema. Wakati mwingine tulipambana na nyoka wenye sumu kali, lakini hatukukata tamaa hadi tukafikia kupewa ardhi kwa ajili ya kuanzisha kituo cha dini ya Kiislamu kitongojini hapo. Tulipopewa ardhi hiyo, tulijenga msikiti, nyumba ya mwalimu, na tukaanzisha masomo ya dini na ya kizungu kwa Wamasai hao katika kitongoji hicho cha Sangasanga kilichopo Mvuha. Mwaka 2009, mfadhili mkuu wa juhudi hizi alitetereka kiuwezo, jambo ambalo lilipelekea kusimama kwa juhudi hizi adhimu. Hata hivyo, uchungu wa dini kwa ndugu zetu hawa Wamasai uliendelea kuwasumbua wana ISSD, yani Islamic Social Services Development Center. Wakarudi tena kitongojini hapo mwaka 2020 Oktoba. Tulipofika hapo tuliwakuta yanasikitisha. Nimwachie katibu Wamasai aeleze mwenyewe. Changamoto kubwa kama sasa hivi nafikiri kuna msimu kama ya masika, yani Waislamu ungewakuta wana kitongoji zaidi ya 200 wako hapa, lakini kwa hali sasa hivi ya changamoto jinsi tulivyo, maji yenyewe hatuna hapa msikitini, na maji hapa ukijaribu kutathmini unaenda kilomita kuweza kupata maji ya kuweza kufika hali. Ndio tatizo kubwa ambayo tuliyokuwa nayo. Kingine cha pili, walimu hatuna hapa ambao wanayoweza kufundisha watoto. Baada ya kupaza kilio hiki cha Oktoba 2020 cha Wamasai kwa Waislamu wenzao jijini Dar es Salaam, baadhi ya Waislamu walijipanga na kujipapasa mifukoni mwao, wakatuwezesha kuchimba kisima hiki kitakachowarejeshea imani wa Masai hawa kwamba sasa Waislamu wamerudi tena, na kitakachowafanya wawe na imani, kwa sababu hata hao walioingia na kuwachukua hawakuwahi kuchimba kisima. Kwa hiyo tukachimba kisima hiki, ni kuachie mwenyewe uangalie juhudi ya uchimbaji kisima ulivyokuwa.
ili juhudi hizi zifikie katika matunda ya kweli na watu wafaidike. Wamasai hawa wawe na imani na wawe waumini wa kweli wanaostahili kuingia peponi. Tunahitaji kuwaongezea huduma. Msaada wako unahitajika katika mambo haya yafuatayo. Moja, ukamilifu wa kumalizia kisima ambacho tayari kinatoa maji, ambacho kinahitaji ujenzi wa jukwaa litakalobeba tanki la maji la lita 10,000, wapatikane pampu ya kuvuta maji aina HP2 mkwaju 3 ya Kijerumani, pia kununua nyaya mbalimbali, kununua jenereta kubwa la diesel pamoja na tanki kubwa la lita 10,000. Vitu vyote hivi vitagharimu ₺7,690,000. Na ili mambo ya timu sawa sawa, kuna ulazima kukarabati nyumba ya mwalimu, na ukarabati wa nyumba hiyo unahitaji kuimarisha kuta zake, kupaua na kuwezeka. Vyote hivyo vitagharimu ₺6,500,049. Lakini ili mwalimu aweze kukaa ni lazima alipwe mshahara. Mshahara wa imamu na mwalimu atakayekaa katika kitongoji hicho cha Sangasanga atalipwa ₺300,000 kwa mwezi, ambayo itakuwa ni sawa na ₺3,600,000 kwa mwaka. Ndugu Muislamu, usidharau kidogo ulichokuwa nacho. Changia hivyo hivyo kupitia katika nyanja ya akaunti yetu iliyopo amana inayoonyeshwa katika screen hii. Ikiwa hilo utaliona kwa nzito, tuma mchango wako wa pesa kwa kupitia Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money na Halo Pesa katika namba unazoziona hapo kwenye screen yako. Jina litatoka Hassan Chizenga. Usisahau kuwa Waswahili wamesema bandu bandu umaliza gogo. Wapekee wenzako pepo ili na wewe Mungu akupe pepo. Ujumbe huu umefikishwa kwako na mwenyekiti wa ISSD Sheikh Hassan Saidi Chizenga. Chochote unachokitoa utakikuta kwa Mola wako, kina kusubiri na kiwa kimekuzwa na kiwa kina malipo makubwa kuliko vile ulivyozania. Mungu akubariki wewe na mimi katika kuupeleka mbele Uislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.